Alright, bana inakuwaje watu wangu wa Tsunami Media. Ni matumaini yangu kwamba Christmas inaendelea kukudrive vipoa wakati unajiandaa kuingia mwaka mpya. So, story ya leo ni moto sana. Wanakuambia moto been fire. Hivyo basi, karada ni kupashe pashe kuna indaje katika Rift Valley Entertainment Industry. Kuna huyu msanii ambaye anafahamika kama Ravine Star. Wengi wanamuita Rift Valley King, wengine wanamuita Lembus Boy. Aha, so wameletana sana na msanii wa kike ambaye anafahamika kama Robby the Queen. Ravine Star amemshambulia sana Robby the Queen baada ya Robby kutangaza hadharani kwamba amehamia secular industry rasmi na wala hata waifanya gospel music tena. Imekuwa vigumu sana kwangu mimi kuelewa. Kunaendaje? Mbona Ravine Star anakuwa na machungu haya yote? Cause ukiona kila mahali ama kwa kila ukipenda kwa kila platform, Facebook, Twitter, Instagram na pia WhatsApp status, Ravine Star amepost kumkashifu sana Robby kwa kumake ile decision. Jambo na ambalo utapata kwamba mashabiki wa Robby wanamshambulia sana Ravine Star wakimwambia maneno fulani fulani ya machungu, huku wengine wakimwambia achana na mtoto wa wenyewe bana, mtu afanye ya kwake. Na Ravine Star mwenyewe hakomi kabisa, kwa sababu ukiangalia kila wakati bana anazidi kupost kwa machungu. So sijui crush yao ni ya nini kwa sababu kuna story fulani pia ya ngoma hivi. Inaonekana kwamba Robby kalipa studio kashughulikia ngoma, afu baadaye Ravine Star kajiuploadia. So sijui nini kinaendelea kati ya hao wasanii. We mwenyewe utatuachia maoni yako hapo, lakini nitakuacha ukipitia pitia comments za watu kuhusiana na swala hili. Have a nice time. Bye bye. Love you. White House Empire. Magic Sound Records. Mr. Will Pocot again alongside Shamba Boy Machine. Komitaru tautanyu kumbakiricho utuye ya monu peuwe mutalu yani hotu nganye.